Lakini sasa mbona umepunja ukikasirika huko kwote hata unaniasa hata sasa hiyo ni nini? Zetu unajua ni kwa nini unauliza swali ambayo uko na jibu. Mbona ulikubali? Mimi nilikwambia wewe upendi baraka za Mwenyezi Mungu hata wewe unajua tumekaa bila kupata mtu. Wewe hujapata mtu, sijapata mtu. Mungu ametusaidia tupatane alafu unafanya hivyo. Hapana mimi hapana. Sasa unakunja hata kama tumebalikiwa na unajua tuna nyumba. Si Mungu amesema tutaanza hapa. Tumebarikiwa tuanze hapa. Tunaanza hapa na hapa nilimwambia hapa si kwangu hapo ni kwa Ngotho. Mbona hatulali nje hata hatulali kwa ile chini ya muti pasta alisema. Wewe ni pasta unajua kusikiza wewe. Wewe pasta anajua ile kitu utakula leo sababu unasema mambo ya pasta. Kwa hivyo ulinjifanya mbele yake ukakubali na tukatoka. Mbona huku ni hasa hapo kumaanisha hata wewe unataka hii ndoa ni vile sasa unajifanya. Ndoa gani? Unataka hii union. Union gani? Lakini kwa saizi tuko kwa kochi, acha tu tutulie staki maneno mingi. Kwa sababu najua roho wa Mwenyezi Mungu ako ndani yangu na anafanya kazi. Acha maneno mingi. Mimi nimekwambia wewe utaenda kukula kwa huyo pasta. Sababu mimi nimekwambia mimi hapa na chakula inatokanga kwa mama. Mimi nakulanga kwa mama. Si utaenda huko. Tutakuwa tunakula huko tunarudi. Unajua hata mama ajui kama ni hii maneno inaendelea. Hata inabidi niongee na Ngotho nimwambie. Ngoja nini mtakutana. Uka hapo ujui, mimi nikwambia nyumba ni ya Ngotho. Uka hapo ukijua Ngotho atakuja wakati yoyote. Tumeelewana? Fanya tu bila unataka lakini mimi najua. Mama ajui kama mimi eti nimeoa, hii ndo ya kupangwa. Tawidi sasa niende. Sasa utaenda kumwambia ni ndoa ya kupanga ukae ni kama mtu mwenye ajui kujipanga. Si ungoje ukae upangwe. Usinjaimbise mimi ndio nakuambia. Sasa niseme ni mimi nilikutafuta. Si ndio? Usiende kunjia imbisa. Najua kuna point. Sasa utaenda huko kusema ati ulitafutiwa bibi. Hata mimi siwezi ambia mtu nilitafutiwa. Sasa zingine sima ni mzuri wewe. Nitafuta Ngotho. Nisulisha maneno. Guy, I'm in the door. Hey, habari yako? Mzuri wewe ni nani? Mimi naitwa Kamwale. Unafanya nini huko? Nakaa huko na Piento. Huko ni kwake? Tuliambiwa huko ni kwa baba. Huko ndiko tunakuwa tunakaa. Huko ndio tunakaa sasa. Wewe ni nani? Naitwa Kamwale. Kwa nani? Mimi ni bibi ya Kilonzo. Nashukuru Mungu ametupatanisha. Kama kuna kitu ya maana duniani, ni Mungu akikuletea baraka hivi anakuletea kwa mkono. Baraka gani hiyo? Si nimepatiwa Bwana. Sasa wewe na Ngoja, Bwana mgani? Kilonzo. We. Kwanza wewe kitu ya kwanza, hata kabla tujaongea. Hebu nikuulize mbona unakaa hivi? Aje? Mbona uko hivi? Sijui nakaa hivyo. Haunja design unataka kukua kama mimi ama unataka kukua nje kwa sababu umesuka nywele alafu umenyoa. Otherwise wewe ni nani karibu? Tuko na manji, tuko na sonda, unataka gani? Ingie kwangu ama niingie kwenu? Kwetu. Okay. Karibu. Nimekaribika. Wanakuitanga nani? Ngotho. Mungu akubariki wewe. Bora. Mungu akubariki. Unajua ukitumika katika kazi ya Mungu, baraka lazima zikufuate. Wewe vile umetusaidia. Vile umetusaidia wewe. Wewe mbinguni lazima uende. Ngoja, ngoja nimesaidia aje. Umetusaidia wewe ndio unjui. Wewe kuja, hebu kuja mara kuzi leo hapa. Kaa hapa chini kwa bado le. Tunaongea nini kaa hapa Kilonzo? Hii maneno mwezi leo ni mambo ya loo. Hata nilikuwa nakutafuta. Wewe kuja. Mimi nibarikiwe. Kilonzo.
Sasa tunatafuta chakula cha plate nyingine na unasema nikupatie hiyo. Ah, basi niambie. Wewe fanya hivi. Wewe ndio uko unalala huko kwa mama. Mtu mkubwa kama mimi. Wacha nikuambie, nimeambiwa. Hata sibai kumgusa. Sibai kumgusa. Je, ni kweli mbuja kwa nini kwa tukokotisho? Tukokotisho. Ngoja sini kama sasa leo mmekuja honeymoon. Sasa tamguzani. Tukokotisho. Usikie tukokotisho. Hiyo ni kitu unasema ni kitu inaitwa adultery. Ti adultery. Na nini ni Kilonzo? Ndio kuko nini? Kuonana kimwili kama mjane. Amjawana. Sio mewana sasa hiyo inaitwa adultery. Hata na tuko kodi uelewi. Sawa. Hata saa hizi mimi nalala kwa kiti ya nalala huko. Na kianda wenye ni kubwa mbona hai? Adalala huko mimi nalala kwa kiti. Sitaki sitaki tena nianze kupata makisilani. Wewe fanya hivi hiyo huko unalala huko kwa mama. Siku ngapi basi? Sio siku mingi, kama miezi tatu hivi. Ati miezi tatu? Ndio. Ah wewe acha Kilonzo. Miezi tatu tunataka tu mchungaji aone tumekaa vizuri, tumeelewana. Alafu sasa ndio tushikane. Ah hapana. Ndio jitafutia tabu, jitafutia nyumba. Hapana, miezi tatu hivi Kilonzo. Tutaelewa. Wiki mbili alafu na mama nini miezi tatu sasa lazima atajua tu. Lakini hawezi jua. Azizwa, wewe chisa kama wewe tunasaidia nanga. Sasa mimi nakusaidia nanga nguo. Na hizi vile ni dule nifitia nguo. Nguo sijali. Hiyo ilikuwa mchezo wakati nilikuwa youth. Sasa mimi sio youth. Enda koshi. Ah, kwa sababu problem sio. Oh, mume sana anje. Ndio maneno tunasikiliza sasa. Kwa hapo, amesema tatu msakata mwezi saba, nane. Ah, si nilikuambia huyo kijana ni mzuri. Huyo kijana nilijua ni mzuri, hata vile alikuja hivyo. Isipokuwa sasa nilisoma kusoma kwako na soko kiswa. Lazima anafuta kwake. Hai, uko sua? Kwa hivyo, unajua niliaka isi nguo hapa. Kwa sababu siku. Kwani ulikuwa umebeba nguo mingi?